Firi, ani wakan, mabali iwaye halkan, wawil usobahe timkan. Saib Firi, maku sobahe darkan. Uja tokezea, maku sobahe. Maku sobahe timkan. Maku sobahe, uja tokezea. Unana basi ya tokezea. Kwani mahamu, msukushi maku jirani, kama sija tokezea. Mina kwambia kweli uja tokezea. Usinambia ukweli, usinambia kweli, nisifu, nisifu. Kitu mumeamua ni msukue na heshima kabisa, sindio? Watu na heshima sisi. Kila siku nawapiga, kila siku nawapiga nyinyi, nawafundisha nyinyi adabu. Wewe mwanzo hata usiongee mwanzo, usiongee na hasira na wewe. Mimi nilipokuwa mgonjwa wa igradhi, umenipiga. Kwa bahati mbaya tili lakini. Sasa wewe unapiga mtu kisha unasema kwa bahati mbaya. Sasa mimi nikupige kisha nikwambie bahati mbaya, unasikiaje? Nasikia vibaya, si bahati mbaya huo. Mtoto mdogo kama wewe unanipiga mimi. Nisamehe lakini kwa bahati mbaya mtoto wewe ndio bingwa, nisamehe lakini. Sawa, mimi nimekusamehe. Alafu sikiza. Mimi kabla sijapiga Manchester, nataka kuona nyinyi mkijipiga. Tupigane, tuko radhi tupigane sisi wawili. Mtapigana si ndio? Tupigane. Ama unataka mimi niwapige? Masiti utatuonea sana, masiti. Kumbe mnajua mambo zangu, si ndio? Nataka mpigane. Mjipige nyinyi wenyewe, mjipige. Piga mwanzako. Liverpool nitampiga leo. Liverpool nitampiga leo. Ngoja, njoo. Wewe ni wa wapi wewe? Ni wa Gormaya. Gormaya? Sasa sikiza brother. Sisi hii ni vita ya wazungu. Usiingilie hii vita ya wazungu. Sawa? Unasikia? Wewe kitu ambacho utafanya ni upiganie ugali na sima. Sima na ugoro. Sima na ugoro. Unatumia sima na ugoro. Kumbe wewe ni mlevi hata si wa Gormaya anaenda. Ah, sasa nataka mjipige. Mjipige nini? Mjipige. Liverpool nitampiga leo. Pige. Ai, ananionea Liverpool. Anakuonea vipi? Pige wewe. Simwezi, si nguvu moja mimi na Liverpool. Nisaidie masi tuko sana yako. Simwezi Liverpool wame. Ai, ananionea Liverpool. Sasa timu ndogo kama hii juzi inakupiga wewe mzee hivi. Ndio simwezi kabisa. Mtetee masi tananipiga. Eh, ni banana nio. Wewe sikiza ngoja. Sikizeni, wekeni mikono chini. Wewe kutoka uanze kupigwa kila mtu unamwona ni adui wako tu, si ndio? Yaani kila mtu unamwona anakupiga tu. Niyo wallahi. Sasa sikizeni jamaa, kwanza leo nyinyi mkuwe mandugu saa. Mkuwe timu moja. Timu yako na timu yako ngapi? 10-10, sio mapila 10-10. Mjichanganye nyinyi, mkuje siku nyingine mjipange mcheze na mimi. Saa? Saa. Saa, unasikia? Ana ndani. Ndani wajinga nyinyi. Wajinga nyinyi. Sasa Manchester wananipigia. Wanafikiri mimi nawaogopa. Wahalu ujira hilige. Hilige wanakuambia wa Somali. Wahalu ujira hilige. Yaani ni wakati wangu. Napiga kila mtu mimi napiga. Halo? Eh. Mimi sitaki kuongea na Bruno Fernandes. Patieni Alex Ferguson, patieni Alex Ferguson. Sio anaitwa Ferguson. Eh, patieni huyo mzee. Na maneno yangu akimsumbua akufe na dika. Halo? Eh. Mnataka mimi nikuje kwenu? Mimi siwezi kuja nyumba za watu mahamu tu sana ani marki gurigini imana. Kwani mimi unaona mimi naomba? Wahalu ujira hilige, ni wakati wangu sasa hii. Njoni nyinyi kama mnajisikia. Mnaongea ongea, halafu unasikia wewe Bruno Fernandes una kiherehere sana. Juzi ulimtukana De Bruyne, si ndio? Oh, sasa mmejihami. Kwa ufupi mnataka vita yani, jihad raptin maino. Hadi mali haina shida. Sasa fanyeni hivi, mimi nawapatia option. Wazungu wanakuambia the option. Najua Alex Ferguson unajua kizungu. Wacha nikupatie option. Sasa sikizeni, fanyeni hivi. Mkuje nyumbani kwangu, mimi nimejitayarisha kama vinyi nyinyi mmejihami. Haki ya Mungu nitawapiga paka mtafute Brazil watete. Siwezi mimi nikapiga Man City, nikapiga Chelsea, nikapiga Arsenal, alafu nyinyi msiniheshimu. Niwe bingwa alafu nyinyi msiniheshimu, mnikosee heshima, mkoe kerere. Aya sawa, tupataneni nyumbani kwangu hapo. Haki ya Mungu hawa nitawapiga paka waende German kule, wabebe timu nzima ya German na Brazil waje kuwatetea. Wallahi wa gradona ilman. Mbona afiki huyu paka saa 2 imefika? Mimi mwenyewe nashangaa nipigia simu mapema. Oh, mimi naona ameogopa yule, lazima aogope. Nani aogope? Wewe. Mimi niogope, mimi timu yangu kubwa hivi niogope. Alafu naona unakuja na Manchester Woman. Timu yangu hii. Timu yako? Paka unakuja timu ya wanawake? Si umesema tuje wote? Uoga tu. Si umesema tuje sote? Alafu sikiza bro, una kierere mingi sana. Mimi naona unaniharibia sifa. Sifa zako tumesikia sana kila mahali. Umefanya nini Chelsea na Liverpool? Kwani inakuhusu nini? Wewe hiyo kitu cha kuingilia kweli? Wewe kiboko yako ni sisi. Alafu mbona umwacha ongee sana huyu? Huyu kama wifi ongee sana. Mtu kama wifi ongee sana huyu. Sikiza, acha nikwambie bro. Wewe unapiga timu kubwa hiyo. Kaa chini mwanzo. Ongea na heshima. Uone tuko wawili hapa. Sikizeni. Huyu ajua ajifanya ana heshima. Sawa, sikizeni. Mimi nimekuja meeting. Tuelewane vizuri. Sikizeni jamaa. Kosani ya kusikiza bro. Mimi nimekuja meeting. Tuelewane vizuri. Kama mtaka vita, tujitayarishe vizuri. Hapa ni vita. Sisi tumekuja vita. Tumekuja vita. Tumekuja vita. Unanipiga,
kuumiza bro. Uvue shati masemaje? Chukua gongo, chukua gongo muwe kabisa. Chiki nyama, sikizeni, sikizeni. Muwe kabisa. Sikizeni nyama, sikizeni ngalia. Wala hivi, hii this. Mbona mwacha ongee? Ama ni mtoa ulimi. Sikizeni. This is not rule. This. What? Oh, utantoa ulimi. Utantoa ulimi. Vua shati, mtoa shati. Ah, jamaa mbona hivi? Jamaa tulieni jamaa tu. Ongea kwa upole wakubwa sasa. Sikizeni jamaa, sikizeni. Mwanzo hata mdaita referee jamaa, referee. This is. Kaa chini referee, referee nini? Ah, this game is not fair. This game is not fair. Haki ya Mungu. Ama tumnyoe. Mbona mwacha ongeonge sana? Kwanza nielekeza. Utakutoa ulimi. Ah, ulimi. Ukitoa ulimi nitaongea vipi basi? Sasa hii tutakufanyia onyo sisi. Siku nyingine ile hatutaki kusikia tena kelele Man City, Man City. Nisameni, nisameni basi, nisameni. Wewe unamjua Pogba? Ah, Pogba. Pogba nilimsikia yule mrefu anafona kiduku. Rashford unamjua? Rashford. Wewe? Ah, mzungu. Bona mwacha ongee sana. Ah, umetungia nguo. Ah, ba nguo ni jamaa basi poleni jamaa poleni. Jamaa sameni jamaa sameni. Sema kubwa. Umeamuaje? Umeamuaje? Mimi nimeamua ni kuacha kierere yangu, situsumbui tena. Una hakika? Nina hakika hata nitaenda championship kule ligi. Nenda kacheze ligi za Makadara na Fort Jesus huko. Fort Jesus huko, si ndio? Basi ni hivyo basi. Hata kusikia tena Man City, Man City. Manyu ndo kusema. Manyu ndo kusema. Sema Manyu. Manyu. Wakubwa. Wakubwa. Wakubwa poleni basi poleni. Ama tumtairi. Ah, msitairi, msitairi jamani. Nishatairiwa mimi, nishatairiwa. Hebu twende zetu tumwachane naye. Ah, walao walivonifanyia si vizuri, amenionea sana. Ulisikia wapi mwanzo game ikachezwa bila referee? Wamenipiga bila referee. Wala sana hakmia sana, sana hakmia. Kufsa siku graa. Wala mimi. Kwani nenda kutafuta serikali mimi, nenda zangu kuandikisha huko OB. Acha nende polisi nikaandikisha OB.